wazazi wa hapa na pia mimi ni mwana an official Wasingishu County Aquatics Association. Na cheo changu mimi ni competition secretary. Siku ya leo naifurahia sana kwa maana tumeunganisha Kenya mzima katika hafla hii na swimmers ambao pia ndio watoto ambao tunalea kutoka umri wa chini mpaka hawa kubwa wamekusanyika hapa leo kuogelea kushindana ili waweze kujionyesha na kujitambua kwa wengine kwamba wao ni magwiji kwa kuogelea. Sasa leo tunafurahia pia Kenya Aquatics ambao pia ndio wakubwa wetu wakiwa wameungana na World Aquatics wako hapa pia kutupa motisha na kutupa kongole kwa hafla hii ambayo teams kutoka county tofauti zinginezo zikiwa Nairobi, Machakos, Kisumu, Homa Bay, Eldoret yenyewe wakiwa ndio wenyewe wameorganize wako hapa wote na tunafurahia sana kwamba swimmers ambao pia ndio waogeleaji wanajituma na wanaogelea pia kujionyesha na kushindania medali na trophies ambazo pia zimeletwa hapa siku ya leo ili kuonyesha umaarufu wao. So, na kila siku tutaendelea kujitia bidii kabisa ili tufike kwenye Olympics. Olympics tuko nao swimmers pia ambao pia tuna target. Next Olympics watatoka kutoka Eldoret. Now that the nationals zimefika Eldoret siku ya jana na leo, hii ni jambo kubwa sana. Kwanza Eldoret itapata umaarufu ambao pia watu wengi wamezoea kwamba Eldoret watu ni wakimbiaji. Lakini sasa swimming pia imeibuka na inaenda inashika kushika. I just want to present Kenya to show them don't worry about if you're last or second. Just believe about your just stay happy. It's fine. If you don't win a medal, it is fine. You can just still win. My name is Ryan Juma Wekesa. I am from McKinney School. I have come all the way from Kisumu to swim for Swift Kids. Today and yesterday, the gala was great. I won different types of medals like bronze, gold, and silver from different types of races like butterfly, breaststroke, freestyle. Melissa May Alala, and I'm in Village International School. My team is Seahorses Aquatics, and the gala has been well since we started yesterday. And I'm targeting all the times. Marigiri Collins, I'm the Secretary General, Kenya Aquatics. How was the event so far? No, the event has been great. Looking at the young talents, the kids have been very competitive. I know we had qualifying times, but we are so excited and so happy that a lot of those kids have been able actually to achieve personal best time and actually beating their PBs at the time that they already sent earlier before the meet. What made you to bring the nationals in Eldoret? It is a goal from the National Federation. We want to ensure that the sport is devolved to all the counties, and we want to support because there's raw talent in the entire country. And looking at what we have experienced in this region in Eldoret, it's been awesome, and we can see that there's a lot of talent, and we want to grow the talents across the country. So far, well, the plan is, apart from just having two swimmers on universality, we want to have many of our athletes qualify for various events. As we all understand, there is an opportunity for each country to take up to around almost 52 athletes, if only they qualify in different events. So our goal, the structure, as the National Federation, we have put down structures to ensure that we are developing this talent between now, before the next Olympics, which will be in LA 2028, we are able to build, to develop a lot of athletes who can actually qualify, get A times, so that they can go into the Olympics without universality. Do you think the poor governance and leadership in swimming is what caused the only... I'm Sir Francis Minami, and I am from
Rupa's Elite Swim Club. I'm the head coach, and we have been having a very good day here at Juniors Championship. How do you feel that the Gala National Junior has been brought in Eldoret at Rupa? How do you feel? I feel so nice because it's been 9 years down the line without the Juniors Championship ever held in Kenya. So it's such a great privilege to host the Junior Championship here at Rupa's Fun and Fitness Center Arena. Majina yangu ni Nuru Yusuf, natoka Mwanza, Tanzania. Mekuja na team ya swimming inaitwa Lake Victoria Sports Club. Tuko hapa kuwasilisha watoto wetu wawili swimmers ambao wana participate kwenye Kenya Junior Swimming Championships. Ni kitu gani kimefanya mkaweza kuja kufanya swimming huko? Tunataka tujipime na wenzetu, tuwapatie na watoto opportunity na chance ya kuswim na kuwa expose internationally. And yeah, kwa kweli mambo yanavyokwenda, Olympics zijazo yani mbeleni, hawa ndo watakuwa kwenye Olympics. Wakati huu ambao tuna changamoto sana ya mitandao na watoto kuwa idol kwenye ma-TV na masimu, ningewahimiza wazazi wawalete watoto kwenye sports. Sasa hivi michezo imekuwa ni kitu kikubwa. Sisi wakati wetu hatukupata hizo fursa, lakini sasa hivi watoto wana fursa. Kenya Aquatics, Africa Aquatics, Tanzania Aquatics, yani wanatusaidia sana kuwapelekwa kuboresha hii michezo. Kwa hiyo nawahimiza wazazi wawaingize watoto kwenye sports, kwanza inawa keep fit watoto ambao wako overweight, inawasaidia na hakika hata mimi ningepata opportunity singekuwa overweight, ningekuwa very active yani in swimming. So I want to see the kids wachangamke kiafya na maendeleo yao kiakili pia inasaidia. Kwa hiyo wazazi waleteni watoto kwenye kuogelea, wala musiogope weather, yani swimming ni sports ambayo inasaidia mwili, wala it's not affected by the weather. Usione baridi ati no, it really helps yani. Kuna Victor Abruto ana mwalimu wa coach kora. Kimoe gongoi amugage mukage kagoit swimming uroninyo. Amwajini sigi ni tukul cebangana sani. Kige ai lapatet. Nige ai gumnye. Ameje ge tau ngalega swimming age cek age ai gumnye. Nguni eng CBC komi lesson ge le swimming lesson. Ameje ge tau ge toret lagok jok ke net ke leji swimming. Lesson bu lesson age tukul. Age tau ge net lagok ngulim bi koyine. Kigere bi tu ai gumnye ngulim bi. Age maji ge toret lagok jok. So koy gumnye age cek so ko bawo Olympic kor busana net matu ek lapatet. Gue ikhlas batet, agitinya ngalek alak segi bukul di kopuaka. Kibu rapi saya kopuaka.